Uislamu unakupisha katika watu kufanya kazi. Sawa, kadhalika kupenda, unapendelea watu wachume kwa nguvu zao, kwa sampuli mbali mbali za atasarufati ambazo ni mubaha. Mambo yoyote yale ambayo ni halali, Uislamu unapenda hivyo kwa ajili ya kuhifadhi nafsi, wa imara lilkauni, na kuhudumisha ni kutengeneza ulimwengu. Kwa hiyo utaona ni kwamba Uislamu ni dini ya haraka. Fahuwa dinul haraka, ni dini ya haraka wa nashat wal amal. Ni dini ya nashat na ni dini ya kazi, watu wafanya kazi. Kwa kuwa jambo hilo limekuja kuamrishwa katika Uislamu, na likalijalia hilo ni sampuli katika sampuli za jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sehemu katika mambo ya ibada. Bali Uislamu unachukia uvivu, الكسل وزيمبه نوفيف والخمول والاتكال على الغير نمتكوبيتيكا كاو انتغيميا wengine yeye kazi yake anamtegemea baba tu kila kitu baba tafuta vya kwako wa alaysa lilinsan illa ma sa'a hatupata mtu isipokuwa kile alichokihangaikia baba yako akiamua kuuza mashamba yote wewe huna njia ya kumlaumu vile ni vya kwake sawa vile ni vya kwake wewe roko utafute vyako akikupa kama mzazi ni jambo bora tu napendeza lakini si lazima baba akupe wewe roko utafute vyako wa alaysa lilinsani illa ma sa'a ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia fa idha qudhiyati ssalatu fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah kuonyesha kwamba Uislamu unapenda watu wafanye kazi wajitume swala inapomalizwa فانتشروا في الأرض توانيكين كتك أرض وابتغوا من فضل الله بل يمسى ممتون سلم التاجر الصدوق من فنى بيشار مكويل يحشر يوم القيامة مع صديقين والشهداء أتففلي وسكي قيامة فموجنا والي وكويل نما شهيد من فنى بيشار لي مكويل كتك بيشار يك ننصوص كتك ملنغهو نينينج ذي لزكولي